It's T Entertainment. Timule Muhumble. Timompenda Madem. Naniko T Entertainment. Na Clinton. Inaelezea sana vile mafans wa Manchester walikuwa na kiburi yani. Hatukuwa tunalala yani. Clinton and the beat. Kiburi. Si walikuwa na kiburi. Kiburi. Si walikuwa na kiburi. Wamechapwa, wamepigwa, wamenyama. Si walikuwa na kiburi. Kiburi. Si walikuwa na kiburi. Wamepigwa, wamenyama. Iyo siku manzejo na kumbuka tupoa. Iyo siku manzejo atukulala. Tukasikia manzejo breaking news. Wamesign manzejo Cristiano. Huku manzejo ilikuwa tuma vifujo. Neti zote manzejo ilikuwa tuma Manchester. Kila kitu manzejo ilikuwa tuma Manchester. Twitter zote zilikuwa Manchester. Tukasema woi, sisi kuisha. Kidogo kidogo manzejo Chelsea wakaingiza njeve. Man City pia wakaingiza tu njeve. Liverpool manzejo wakaingiza njeve. Arsenal pia manzejo wakaingiza tu njeve. Lakini manzejo walikuwa tu wabaya. Juu nakumbuka manzejo game ya kwanza walikuwa wamesign manzejo ule Sancho. Alafu kidogo kidogo manzejo walikuwa na mkono fulani. Ule mkono wao manzejo anaitwa tu Pogba. Pali defense manzejo walikuwa wabaya. Juu walikuwa wamesign manzejo Varane. Alafu manzejo walikuwa tu na mwindi fulani. Sijasema manzejo ana talanta. Jumagwea manzejo simu namjua tu. Game ya kwanza manzejo walikuja tu na ubaya. Juu Cristiano Ronaldo manzejo alipiga bao tatu. Kidogo kidogo manzejo hey, tukacheki. Iti manzejo imanza kuwa mbaya. Wakatuambia manzejo atabeba tu ligi. Kidogo kidogo manzejo akasema atabeba Champions League. Wakatuambia na mkisile kidogo hata FKF ya Kenya watakuja kubeba. Saiti manzejo imeisha. Afadhali hata timu ya cricket ya huko India. Nimesikia tufununu manzejo hapa inje. Ati Manchester inafaa iletwe Tanzania. Ikuwe manzejo ikicheza Premier League ya Tanzania. Juu pale England manzejo wametuaibisha. Champions League manzejo wametuaibisha. Hata FA manzejo wametuaibisha. Wanapigwa na timu ndogo ndogo tu manzejo hapa hapa. Timu kama Young Boys wanawafunga. Hii ni aibu Manchester nyinyi. Kidogo kidogo manzejo walipigwa tu na West Ham. Kidogo kidogo wajatulia tu manzejo vizuri. Liverpool manzejo kujika wapiga tu i5. Kidogo kidogo manzejo wametoko. Arsenal ilikuwa na balance number 5. Manchester manzejo wanawanusu. Cristiano manzejo anazeheka. Pogba naye manzejo ashazeheka. Maradi kadindo zake ashazeheka. Wako na muhindi manzejo anafanya kazi kwa hardware. Bali wapatie huu muhindi kazi ya hardware. Wamemweka manzejo yende defender. Magwea manzejo very sad. Kuna mafanzo Manchester kwa tabia mbaya. Unapata mtu anakuambia ambaye Cristiano ati 50 million tumebuy Cristiano. Sancho manzejo tumebuy 80 million. Kidogo kidogo tumebuy Varane 40 million. Alafu anakuambia manzejo budi kuna 20 manzejo unishike. Nitakupatiaje 20 bob na mwenye player 50 million. Tumia akili bwana. Wewe uko na pesa. Tumeona Cristiano. Alafu kwanza huyu Cristiano ataishi wapi? Wewe mwenyewe manzejo unakaa bedi sita. Anayo bedi sita yako manzejo imefungwa. Tumia akili. Nyoyo Manchester manzejo mmechokesha yani. Wacha niambie kama mzungu, mjamani. Nasikia manzejo wanataka kusaini kocha mwingine. Huyu kocha manzejo anatoka Canada. Well done Miguna manzejo, najua utasaidia Manchester. Manzejo mpaka tu iende relegation. Tupataneni relegation. Saa zile Arsenal zinabeba Champions League next season. Miguna manzejo najua atawasaidia sana. Au sio? Nimemaliza.